Mheshimiwa Speaker wangu emeritus now, Kenneth Makelo Lusaka, Mama Deputy Jennifer Mbatiani, wabunge wetu wote wakiongozwa na mwenyeji Mheshimiwa Wakili Makali, MCS wetu wote, Speaker wetu wa Assembly, viongozi wa serikali ya juu wakiongozwa na County Commissioner na waheshimiwa wananchi. Leo tuko hapa kwa siku ya kipekee kwa kaunti yetu. Kwanza na watolea heko wananchi wa Bungoma, vijana wetu, mababa zetu, mama zetu, kwa kusikia na kuitikia mwito wetu wa kutuletea mabadiliko katika kaunti yetu. Tumekuwa na uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8. Uchaguzi umekwisha na tumewachagua wale tuliowapenda. Wamekuja kutufanyia kazi. Na watolea heko kwa kutuelewa na kuchagua serikali ya juu. Candidate wetu William Samoe Ruto alishinda kura na anangoja kuapishwa. Hapa Bungoma leo gavana wetu amekula kiapo chake na naibu wake. Yale yote tutafanya ni kumuunga mkono kikamilifu ili afanyie watu wa Bungoma kazi kwa heshima bila mapendeleo, na ametupa hakika ya kwamba kazi yake itazingatia usawa na uhaki kwa wote. Na hiyo ndiyo moto ya chama chetu cha Ford Kenya. Kwa vijana wa Bungoma, you are a special kind. Mulitembea na chama, mulitembea na vijana wetu waliosimama kura. Mimi nilikuwa kwa kampeni ya nje, lakini every time I came here, you showed dignity, you showed commitment, you showed respect, and you delivered results. Na hivyo ndivyo Bungoma imeheshimika. Mumesikia hata kwa BBC wakisema the elections of Kenya in 2022 was won and lost in Bungoma. You delivered victory to William Samoei Ruto, and you delivered a devastating blow to the Azimio people. Sasa ni kujipanga. Nataka kuhakikishia ile petition wamepeleka kwa koti, mimi kama senior lawyer, nimeisoma, nimeichambua, na nimeona hakuna kitu hapo.